I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. It's good pia wachezaji wengine pia wapate nafasi, at least wajionyeshe pia wao kiwango chao. So hiyo ndio imenifanya mimi hiyo first half nikajaribu ku change tena kurudi tu katika ile kitu ambao nimezoea.